Mic check 1 2 3. Eh, jambo guys. Karibu tena kwa street za Doha. Mazi watu wasemaga akunaga warembo Grand Mall. We, super director. Uko nyuma unaona kina nani? Anyway, karibu kwa show. So tuko Grand Mall. Ta tunge kwa street hapa za Doha. So kama kawaida sisi tunaingia kwa street tunauliza mavijana zile challenges wana face. So tunataka tupige round mbili tatu hapa and then tujue ni aje. But tuanze na huyu mbangali hapa ama. How are you, bro? Hi, how are you? Good, brother. You? I'm fine. Where are you from? I'm from Bangladesh, brother. Bangladesh? Yeah. How long have you been in Doha? Hii ndio kuna ufala. So, sikuje tuende tuangalie. So, kuna wa Kenya hapa. Kuja tuulize maswali mbili tatu. Sijui kama wako camera shy. Huyu jamaa anakaa anaogopa camera sana. Ni aje ndugu? Kofiti? Karibu kwa show. Mimi naitwa Just Zeki. Mimi naitwa Dranol. Unaitwa Dranol? Dranol. Dranol. Yeah. Eh, mimi nakoga na show hapa Doha. Tunajaribu ku connect mavijana. Maybe uja utajipiga intro. And then usalimie watu mtaani and then uambie unapiga mboka gani. Poa poa. Eh, mimi naitwa Dranol. Mimi natoka Kenya. Hapa mimi napiga tu mboka hapa tu lakini tu aso. Nakonga aso lakini nakonga karwa. Karwa? Yeah. Eh, makanga wa karwa. Mimi ni dereva wa karwa. Oh, huyu ni kadere, huyu si makanga. Eh, makanga na dereva ni kitu moja, kitu moja. Sasa jua kuna makanga, sasa mimi ni makanga bado dereva. So mimi ni dereva hapa. So kuna swali kwa nauliza kamoja hapa ka challenge. Yeah. Eh, wajamaa siku hizi wana argue pale kwa online wanasema either dem Kenya ama Filipino, unaanza sema mimi napigia tu debe kwetu. Wa Kenya? Sio Filipino. Hapana. Sasa sawa. Unaweza gotea wase mtaani. Naweza gotea au wase wa home wote na wagotea. Mm. Akina Eriko na gotea akina Chipolo, yeah. Mbisha yangu na mgotea. Yeah. Na gotea akina Edu mtaa bado Kenya huko. Kwa mtaa gani? Mi kwetu ni Buru. Buru face? Face 1. Ah, watu wa huko chini karibu auta. Huko auta exactly. Ndio. Angolea kina Juma SOS, watu, SOS hapo. Eh, mimi natoka hizo area hapo. Ah, kabisa. Akina Juma na wagotea wote. Mm. Akina Kevo wote wase wa base hapo na wagotea naombia tupambane tu kama vijana. Sasa na swali ya mwisho. Mm. Budo unajua Kenyan Embassy iko wapi? Kenyan Embassy najua iko hiyo side za nimesahau jina exactly but najua mahali iko. Juu nishaifika huko, nishaipeleka wasai huko. Oh, huwa wanaregister wa Kenya huko? Yeah, huwa register by the way. Mimi sijakuwa registered. Unafika huko. Mm. Kama hujakuwa registered unaweza kufika huko, wana register. Oh, mimi nishaenda huko. Sasa tuulize jamaa swali moja pia. Yeah. Karibu bro kwa show. Shukran. Unaitwa nani bro? Naitwa Jose. For J. Kutoka mtaani wapi? Gedo. Gedo rai. Kwa kina chipo? Ah, zi. Eh. Leo kuna shughuli gani hapa Grand Mall? Ah, nimetembea tembea tu hivi ni join my best beach hivyo kujibamba kiasi. Yeah. Wapiga mboka gani bro? Ah, mimi nafanya tu kwa factory. Ah, hiyo ni nice. Yeah. So nilikuwa nauliza pia swali moja kama kawaida. Mkenya ama Mfilipino warembo? Sasa hapo inategemea choice ya mse. Yeah. Na preference yake. Wezi chagulia mse. Wewe so, sasa tuseme wewe. Kama mwenye unasikizana na yeye ni sawa. So wewe unaenda tu rangi. I'm a married man. Mimi niko na mama. Hii ni open conversation. See about. Hey. Hey. Sasa mimi juu niko married na maanisha kwangu ni Mkenya. Hey. So that's nice. Message kwa vijana mtaani. Mavijana wa keep focus. Keep focus. Yeah. Mtu akuwa anajua chenye anataka and work for it. Na usikue influence negatively, positive vibes kila siku. Sasa shukrani brother, si ndio? Na kuna jamaa mwingine hapa. Huyu jamaa cameraman kuja karibu, nataka ufocus. Ufocus na huyu mzee. Kuja karibu, nataka utafute angle mzuri. Ah, niaje. Utafute angle mzuri. Kitu ya kwanza mimi hata sikuulizi jina yako. Mm. Before tuende kwa jina. Mm. Buda umetoboa mapua? Eh, nimetoboa. Rada stare zangu naona mimi ni first born. So madhangu venye amenilea. Madhangu kwa nayo. Cameraman unachoma? Unachoma cameraman. Cameraman keep distance. Choma. Keep distance. Ati? Lazima nimetoboa. Mhm. Hiyo ni nice, hiyo ni stare zako. Hebu jipige kwanza intro tuambie nani bro. Yo, hapa ni Kawangoi. Eh. Yeah. Kutoka industry area by the way.
Eh, ule msi wa ma thank you. Buda unapiga asol gani hapa Doha? Eh, mimi sifichi, mimi security, mimi soja nikupate rungu ya kichwa. mimi security. Unafanya nini hapa Grand Mall brother? Leo unafaa kuamboka ama rada ni gani? Eh, leo nimechukua off, leo tunaishia beach. Chukua mademu wenu. Ma wenu. Mimi niko na mtu wangu atokagi kwa hao. Uko sure? Wangu ni wale wa mama wa Saudi. Nitawape ma 411 vya kutakuwa. Oh, walikuwa wananuka sijui nini. 411 lazima. So mnaenda na group Benja. Ama mnaenda kina nani? Kina Benja, Spanish. Watu wengi, tuko wengi, nitawaonyesha. Yeah, nitawaonyesha. Sasa message pale kwa vijana pale mtaani bro. Mimi nawaambia manze ujitume manze. Chukua passport, fika Qatar job, kuna jobs. Mjitume manze. Na watu walisema na Doha kunaga makanga, kuna sijui beba beba, wasio wanasikia hapa beba beba ni rada. Wako by the way, kuna makanga huku, kuna kila kitu iko huku by the way, baka watu wa scrub. Yeah. Sasa brother, huu ni kawangu, itatafuta siku tukae naye chini, atuambia nakula aje kubus na maji. Kuna picha nimeona pale online, brother, kubus na maji. Kwanza tuambia kubus na maji. Unajua hii check ya bagaf lazima survive kila kitu. Hii gaf kula kila kitu. Hapa tumekam ku save. Yeah. Final question. Unajua Kenyan Embassy kwa wapi brother? Kenyan Embassy? Na nishaenda huko. Uko registered na wao? Are you aware that Kenya wote mwenye anakuja Doha anafaa kuwa registered na Kenyan Embassy? Mimi sijajua hata nina kibahati. Sasa sikuwa najua kaka kunayo huko. Na do you know the benefits ya kuwa na Kenyan Embassy Qatar ama place yenye huko? Kitu kifanyikie. Mambo na kampuni 1212 wanafaa kusaidie. So watu wengi wanaumia by the way. Sasa wanaumia. Mbaya sana. Na so far umeona the Kenyan Embassy hand kiingilia ama wako tu? Wako tu wasaidie, wallahi wasaidie. Mimi nimeona. Wakia ukienda hapo na mashida zako wanakuambia wewe enda utakama. Inshallah. So isaidi manze. Na message kwa Kenyan Embassy brother. Mimi naweza waambia manze wa Kenya wanaumia huku garb manze. Wengi nakufia kwa nyumba, wanakufia wapi amsaidi. Manze, mkuwe rada. Hiyo ni opinion yao. Either way, tutatafuta siku kawangoi tukae chini, utupeleke rada vile ulikuja Doha, lifestyle yako vile unatuonyesha pale online. Na pia hebu salimia watu mtani na kina madhi. Habari yako? Mimi nazoambia wangoi kwanza, masi wangoi madhangu. Pia niko na Buddha, simu nane kawangoi ya tisina Buddha kwa Steven. Manze nawapenda sana bro yangu, sisi yangu wote, watu wangu wote. Na mademu wangu yote. Hizo maswali zote za imataka tulize kawangoi mweka hapo kwa comments. Sawa, shukran guys. Don't mind huu jamaa anapita kwa interview yetu. Hao Bangali anakuwa guys. Otherwise, tutafute wa Kenya. Tuendelee kutafuta wa Kenya tuone watupe insight za Doha, si ndio? Hebu kuja kameramani. Habari yako? Hebu ngoja kwanza. Kuna jamaa hapa. Jambo. Yeah, habari yako? Salama sana. How are you? Zuri sana. Where are you from? My from is Bangladesh. Bangladesh? Yeah, I like his Kenyan guy. Very good. You like Kenyan guys? Yes, very good. So, person. Between ladies, Kenyan lady or Filipino lady? Yeah, Kenyan lady. Why you like Kenyan lady? Because Kenyan lady is very good person. How? Please tell. Don't be scared. Because he's talking very good talking and very good performance. That's why I like his Kenyan lady and Kenyan man. Okay, before I see all Bengali going street, yes. Bangladesh they are going street, what problem there? Now my country is some problem because his tradition is, you know, Maoist. Yes. That's why my country is some problem. Also America supporting the student with. That's why my president is go outside. So your president running, president or prime minister? Now my president is American, is terrorist. Terrorist? Yes. You sure? Now, yes, I'm sure. Now is no good. No good, huh? Yes. So how long you in Doha? I am 14 years. 14 years? Yes. What your job? My job is now taxi driver. Taxi driver? Yes. Is a freelancer? Freelancer. Okay. One question, brother. One question. How much you pay in Qatar, Omani, Qatar Riyal, how much you pay to coming here? Before I'll come to Qatar, free. Okay. No pay money. Okay. But now how much they coming? How much using? Now maybe 5,000, 6,000 Riyal. Okay. Using agent? Yes. Okay, brother. Shukran. Okay, thank you. Shukran, brother. Shukran. Poa. Okay.
So guys, tumekutana na Wakenya wengine hapa hivi. Kama kawaida watajintroduce, watametoka wapi mtaani, wanapiga soul gani na walikuja na agency gani. Karibu bro kwa show. Eh, nimeshukuru sana. Mimi naitwa Jeff, natoka Kisii. Sasa niko hapa Qatar, tunapiga kazi mdogo mdogo hivi. Tukitafuta riziki. Unatoka Kisii wapi bro? Kisii Mosocho hapo. Kisii town. Yaani ushaenda Kisii direct, yani hata si Kisii, Gusii. Gusii basi. Sio Kisii. Ni Kisii town. Oh, Gusii ama Kisii? Ni Kisii town. Wazinauliza swali ni Kisii inaitoka Gusii ama Kisii? Gusii ni kwa chumla sasa. Oh. Lakini mimi natoka mjini Kisii. Mosocho, unapiga soul gani hapo bro? Mimi ni mtu nafanya Qatar gas. Qatar gas. Watu wa Qatar gas wana do buda nasikiaga hivyo. Ni wanasema hivyo lakini si vile sana. Sio vile. Eh. Ulikuja na agent ama ulikuja direct? Nikuja na agent of course. Nikuja na agent. Agent gani bro? Nikuja na anaitwa mzee wetu anaitwaje? Mzee wetu Clement. Clement. Ah. Ni agency inaitwa Climate ama ni yeye? Ni yeye, ni yeye, ni yeye personal anaitwa hivyo. So aliunganisha ni legit? Ni mtu safi sana. So umeka? Tunamheshimu. Umeka huku for how long? Ndiyo, tunamaliza mwaka hivi. Sayo, ndiyo. Bro, unajitoa nani? Mimi naitwa Vini, Vincent. Toka hapi bro? Metoka Kisii, nyumbani. Nyumbani ni Mogonga. Mogonga? Mogonga. That's nice. Pia umeka mwaka moja huku? Nimeka 10 months. By then, kuna swali hapa. Yeah. Una prefer dem Filipino ama Mkenya vile kwa hapa Doha? Sijafikiria. Maze huku ni kupaya. Ni kunoma. Huku ndio huku ni inda. Ni ngumu. Ni ngumu? Ni kunoma. Ni vile nasema tafute pesa kwanza, ingine itachileta. Sawa. Alafu swali lingine, unajua Kenyan Embassy iko wapi bro? Umu. Yeah. Enyewe nayo siwezi sema kana najua juu chatembea sana. Haujatembea na wewe bro? Bado. But are you aware ukifika Doha ama inchi yote unafaa kuwa registered na Kenyan Embassy wa juu uko Doha? Huwa wanasema hivyo. Ni vile sitatoka sasa ndio niende nikiacheste huko. So kwa kampuni mnafanya hakuna siku representative wa Kenyan Embassy ameshakuja kuwatembelea kwa julia hali kitu kama hiyo? Pengine sijaona. Sijaona. Ni mara yangu ya kwanza kusikia hiyo. Lakini sawa, utaweza tuchenga tujue ni nini. Okay, from your side, do you think Kenyan Embassy ama representative wanafaa kuvisit zile kampuni mnafanya ndio mpate like wapate kujua ile mazingira mnakaa pia? Hamna shida, kama watatembelea tutajieleza kwao, watu wajue vile tunakaa huko. Na hope accommodation yenu iko sawa? Tuko sawa. Mnakaa watu wangapi kwa accommodation bro? Ni watu kwa kachumba yetu ni watu 4. Watu 4. Na ni kubwa, tunashukuru. Kampuni na provide chakula? Tuko fit sana. That's nice. Na unaweza salimia watu mtaani? Nasemia wasi wangu toa Kisii, madereva wangu wenzangu, na wambia tuko pamoja. That's nice. Na wewe bro? Mazen mimi nasalimia watu wangu wa Kisii, watu nyumbani kwanza, my wife, my kids, my mom, my brother sisters, wale wote wako sahi. Wasikie mimi niko poa. Kameramani uko sawa? Niko fiti sasa. Naendelea kusukuma life kile na wajenga kidogo huku nyumbani, washukuru. Vile wamesema kinyo najenga watu kidogo nyumbani. Wewe unastahimili aje? How do you take the pressure from home? Wale wanakuambia ga tuma 2000 agent. Niko na emergency. Okay, huwa inakera sometimes juu unajua sio sasa leo nasema tutume unaweza pata una kitu kwa mfuko. So sometimes huwa tunakopa nini. Lakini ile tunapata huwa tunatuma. Sawa, shukrani guys. So I wish you all the best. Jienjoy. Leo ni ka Friday day off. Tuke day off hivi ndio maana tunatembea tembea kidogo, at least tunyoshe miguu. Sasa remember, leo ni off, kesho ni kazi. Sasa remember to subscribe to Just Zeki pale YouTube na TikTok, si ndio? Asante sana. Sawa, shukrani. Nimeshukuru. Mbuyamono. Asante. Mbuyamoga. Sawa, shukrani. Ningeomba hiyo jina yako hapo, niende kusearch. Sawa.